Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. Katika video hii tutakwenda kuangalia namna ya ku-enable Windows Dictation, ambapo kufanya hivyo utaweza kusema na Windows itakuwa inaandika. Hivyo basi, ili kuweza kufanya hivyo, kwanza utafungua Microsoft Word kama unavyoweza kuona hapa, na baada ya kufungua Microsoft Word utaenda kwenye ukurasa ambao unataka uweze kuandika, na baada ya hapo utabonyeza Windows H, yani button ya window na herufi H kama unavyoweza kuona kwenye screen hapa. Na kwa kufanya hivyo itatokea hii option unaweza kuiona hapa, ambapo yenyewe itakuruhusu sasa uweze kusema na yenyewe itaweza kuandika. Baada ya hapo naweza kusema like good morning, how are you? Unaweza kuona kwamba inaandika moja kwa moja katika huu kurasa ambao upo hapa. Kwa hiyo hii ni namna nzuri kabisa ya kuweza kuandika barua na vitu vingine kirahisi kabisa bila ya kutype. Usiache kusubscribe channel yetu Swahili Computer Learning Center.